Hapa katikati watu watoke katikati muache waheshimu watu. Aroma ikarezi. Tulieni, tulieni. Msiwe na wasiwasi. Hata MCA hako na haki ya kuwa kwa mkutano, si ndio? Na wale wanamtuma mtulie, mheshimiwa Mwaura ako na haki ya kuwa hapa. Si hata yeye amechaguliwa? Si amechaguliwa pia? Vile Kawanjiko amechaguliwa. Lakini asituletee fujo kwa mkutano hapa. Hata kama ametumwa na naibu wa rais ama ametumwa na wamatangi, asilete fujo kwa mkutano wa amani. Najua ile mipango inapangwa hapa Mlima Kenya ya kuhakikisha hawa wabunge hawatekelezi kazi yao. Nataka niseme, sio naibu wa rais, sio governor, sio MCA, sio wewe ukiwa kijana unayetumika utasimamisha kazi ya maendeleo ya watu wa Kiambaa. Najua kuna mipango ya kuhakikisha ya kuwa wanasiasa ambao wana support Rais William Ruto ati hawatafanya mikutano kwa Mlima Kenya. Ndio unasikia tukiambiwa ati yale tunasemea Rift Valley tuje tusemea Mlima Kenya. Bendera ni Mlima Kenya na ni Kenya zaidi ya kitu kingine yote. Na tutasema yale tunasemea Lodwa, tutasemea Kiambu. Yale tunasemea Kakamega, tunasemea Kiambu. Na hatutakubali mtu yeyote uwe na ngazi gani ama gani kwa serikali yetu uje kuchochea wananchi kuleta vurugu ya kuharibu amani ya watu ya Kiambu ama ya Mlima Kenya ili wewe ujitafutie yako makuu. Nataka umoja wa Gachagua'S. Wacha kuchochea ghasia na fujo Mlima Kenya ati ili tukuita mazamaki. Hatukuizi mazamaki, hatukuabudu, hatukupigia magoti na hamna siku hata moja tutakupigia magoti ili wewe atuweze kutisha Rais William Ruto. William Ruto hatatishwa. Hawa wabunge, nilisema mimi ndio kiongozi wa wabunge. Kama unataka kupambana na hawa wabunge, pitia kwa hapo kwanza, hata kabla haijamfikia William Ruto. We will not allow you, and let me just say it in English. We will not allow you, whatever position you think you hold in government today. One, to disrupt peace. Two, to disrupt our development agenda. As I said yesterday, there are people who have planned chaos in this region so that we may worship them, so that we may live before them, so that we may recognize them as kings or kingmakers, purporting that they are the ones who led us to William Ruto. We went to William Ruto and UDA kwa hiari, voluntarily, and we are here to stick with President William Ruto. And we are not sticking with President William Ruto because of any individual. We are speaking with William Ruto and our government because this is a government reformed. Lakini sisi kama viongozi wa Mount Kenya tumesema pia hakuna mtu tutapigia magoti. Hatupigii Rais William Ruto magoti, hatuwezi pigia naibu wake magoti, hawa wabunge hawezi pigia tumanishuma magoti. Watapigia magoti Mwenyezi Mungu na hawa wananchi ambao ndio wakozi wao. Wewe ukituambia one man one vote one shilling, na kazi ya IBEC iko kwa ofisi yako, kazi ya CRA iko kwa ofisi yako, kazi ya kuchea cabinet subcommittees
iko kwa ofisi yako. Nani ameashindwa na kazi yake? Ni sisi wananchi ama ni wewe? Lakini tujiulize sisi kama wananchi, mtu kama ameshindwa na kazi yake asitutumie sisi kutuambia turudi kwa siasa za ukabila, ili atutumie sisi kujitafutia yeye mwenyewe kushibisha.